kubangira kigina gya county ya meru ni ruari ya ruari ya ruari twa baba inge bobu ize chore kuonekene nkuchanio katika obisi ya ngabana na mbunge ya county ya meru na aria mbeche iji kedro igita bobu ize chore ba mbabunge ba meru ba ugete ba kagaira o murandi kigina ba ugete bobu gate dhereri ya gotigira gote mbecha ikorira miukone ya atongeri ya orengi murandi jwa oweza ni buangombe ni ngabana kawira ni untuba inge ba msie babu onekete kumeneria na kuga batega ira kigina na wenga banaki wano mwanka murandi jojo zuete nambere. Mtangurutano na nkuchano choto ongeri ya buwaka unte ya meru ni kinyete mukondo jonge kini manto jegi ogaino tumiri buwaki ginagia kaunte jegi ya mwaka juju. Governor Kawira Mwangaza alina mubango juawe jwa ura kiginagi kikigatumirwa na bo MCA barina uge ya nkurani. Kaunti ya Meru ya mukire mwaka mudhiru kiginagia shiringi mbilioni ya kumi na mwe na mwaka juju ili ya mukira shiringi mbilioni ya kumi na izere. Bunge dhirikari ya Governor Kawira Mwangaza iliuga ili na moroto jo kudhura ni ogoti bo shiringi milioni magana ja tantatu untubura mbunge ya kaunti ya Meru ikugajawi matuja tiura na bo ende ibe kita moroto joao jo shiringi milioni magana jana. Rikana tontu kaunti ya Meru ni kurukiti kiginagia shiringi mbilioni ya kumi na izere shiringi mbilioni kenda ichirigiri gweta kire mbecha chakure ya mishara na mibango ngikana na Gîchunki recurrent expenditure na chichiringi mbilio ni idato wake chidhure checha weti na mbere. Baki harire kigina kia mwaka juju MCA Bameru iba ugete ate nontubwa mantu jarabu onete mwaka mudhiru iba ugete o murandi juga atariro ambesha ire juka agairua chira chireta wa kurari na wonder fund kurari na flagship kute mantu ya kute kuenda mantu wa flagship na mantu ya wonder fund ringi turenda mbecha hii tuchigaire meadhene tuchigaire kimbancheti chionde the last coin rito rato atumirei 45 ones wond shetu shionde benefit equitably na uni otori a program mira tu kwambiria tuki yaki program based budget hara tu kwenda kwa yambia mashinani na intention yetu kwa allocate mbia ki every ward at most 50 million maximum 100 million ira waira mutongere obaraka imwenda idhile na ugete ate bakeberi ya mirandi ya flagship amuna kigina kya ward fund obora ward edhere ina kiwango kire kona equal ward chonde kwedhere kwena equity in distribution of course so non to budget eto mechunguza aito me scrutinize bo boega to the budget rate tia any coin riangi kana dringi kinyemwe itino tumiri burebwirite nere wega gwato kwa milioni 10 milioni ere ya 10 na 45 ones 50 million acho katikiro million bilioni mone mo bilioni 13.5 e manager to atala mbecha tukono wandi kona milioni 60 mwaka yoyo adhirire yoto ikuthai mbire ko ya wandine I milioni 15 Nkuruki, MCA baba, iba ugete ati tonto barabari rutere rwangavana, ibende kithire obayewe kigina kia one fund kia shiringi milioni ya kumi na idhano, bakazu kiocho, na bubedhuro bakio ngeru wa Nkuruki. Kwa na milioni 60, times miyake wethi iti ya letatho milioni yana, 180. Lakini njoke ya kia ndagolo ya ta wonka ya milioni 45 bukiona. Ende barabara atiro na araba wonka, tuweba thani milioni 15. Tuwa thani reao, tuwe ndo wadhani milioni 15, nipono nchujo para endere, unu waringo milioni 60. Ibo kwendo u? Ibo kwendo loi? Baraba kata anu milioni so 15 na budget ingwe tigore ya. Oyo nwa non tuna sacrifice ite nwa dhanu milioni siyake 60 anto ba baka ongo baidi hati ya. Na tokere inya murungu reto kwa riantundu oko na mnene yake ya kawa mwano ora kana MC on tour indi mudhaniti milioni 15. Na jumu bwango juwa Governor Kawira Mwangaza jwa kuweza na ngombe ni jure gani na june MCA untuburabu tumita kugiankiri dhano ya merio katika tika Governor Kawira Mwangaza na MCA baba. Amendment ya kumba kwa abolish. The 150 million ili rekiri ikenda igeta na program ili one cow per needy family. Na batu tu kamiti turakari ya ndito ona muradi jojo tu sustainable. Tutu ngombe na tutu wachu mburete. Aye bari ba ba tere te biki a budget ba ita tongonde. Da bo ria tere. Po aye gere guita manginyo je keri no ba ba ta guita. Ina ba bo guita. Ko ro je keri manginyo iba ite. Ta ka to na budget ye keri ndo manginyo. Munya na kere ndego iba ite.
imbio basi nyage ngombe izi angera nande batema okete to tike kere ke budget ndabwe ende sikunda kuchu kwete bamite ya mbere tutekurukia kogo baige kirwa as the assembly tukageta amendment non tukia mbere turenda mbeche chia mwananchi irute ngugira ina priority mando yakonie ndegwa ciakurukitwe kagitaga first assembly mando yakonie de controversio manginyo kare kagitaka second assembly eje tukwariria narua kana ngugira mwananchi eterete kuruterwa narua erirutwe ni third assembly na third assembly ni different na first assembly na second assembly gintu kingi kira kiretete murutira mero ni MTF ya kumenyera barabara irete gwiritie MCA buru akiariria ontububu ura wari ngavana wa mbere wa mero Peter Munya na ugeta ngavana Kawira Mwangaza neka akuonja witi na mbere matore ne kanana Gîchunki devolution ukurukira MTF nontu kigina kira kibatere kuithwa kinaja matore ne neka kikuchoka kire thirikari nene iketu Ito pa nukure manuwe kura nonda angari kana ambiu tithi yu kikumba. Ne pia nonto weso na achunerwe. Gawa na ure wenu wonga ni tangwe chionde. Chionde. Uwa ikiembecha barabarene kuina nyumwe yu itwa MTS, KMT, I don't know nini, na itwa nini yu kitu. MTF. Sasa pesa ya serikali ya account ya national, Kaunti zimeletwa hapo ndiye zitumie pesa yake. Sasa hii sisi tunatoa kwa kaunti tunapeleka national. MTF ni national. Hiyo ni devolution ama ni decentralization. Sasa huyu akiulizwa hiyo pesa ni barabara gani itashimba hawezi jua. Kwa sababu hajahusika hata ku-identify hiyo barabara. Akiulizwa mule mtoto atapata mbazari hata mkienda kumtafuta hawezi kwa sababu hawezi ajui mbazari itapeanwa namna gani hiyo ni mambo gani hiyo kutoka na kuna makosa au Peter Munya Nkuruki na ugete atika gitene kawe Meru ni ya mukaira kigina ya shiringi mbilioni mugwanja na dhai ili ya mukira mbilioni ya kumi na ijere na kuhu witi nambere ibu batere kudhuwa bukioneka na teatu ina dhendana governor kuna mtu wako na shinda na mama Mnajua mimi na mpuru hata tulisaidia yeye kupata hiyo kura. Lakini tulikuwa tunasaidia tukifikiria yeye atasaidia watu zaidi ya yule mzee alikuwa. Mkuru wetu wa kinani. Tulifikiria atafanya zaidi. Sasa mambo imeenda murama. Hatujui tufanye nini. Hatuko kwa kampeni na hatuna vita na mama. Mimi sina. Mimi hata sina kinyongo na yeye. Lakini lazima afanyie watu nini? Kazi. Kambe cha hicho ndio haita naama bilioni ya ari tayari Kairoke County. Bilioni 12. Na hiyo ile watu wetu ari kwa ari bilioni mwanja. Nende in double. Hiyo mbecha hicho ndio na hiyo haita na mtu baina vena. Kana mtu na vena? Nikaba achiomba achiomba ngaburuchi. Oteka muleko noga mka aturu wantu pona. Na miaka nogete tende tu mwaka yuwe liwe te kuzira. Ato kwa hiba ringe tuwe mkoro imurungu. Murungu hito ringe di antu wa mkoro wa haba wete mbeche. Ichi antu baruke rini mbeche antu barituru mbi. Kwe. Morgan Mweti, Gîchunki Gia Siasa, Weru TV.